Rarama K Online. Kings Music wametangaza ujio wa video mpya ya Tommy Flavor pamoja na Ali Kiba. Ngoma inajulikana kama Huku, ni mdundo fulani hivi wa mapiano na yapata kama wiki kadhaa zimekatika toka kuachika kwa ngoma hiyo, na washikaji walianza na kuachia lyric video ambayo ilipokelewa vizuri sana mitaani na mashabiki wa Kings Music, wa mashabiki wa Tommy Flavor pamoja na mashabiki wa Ali Kiba. Sasa kupitia official Instagram page ya Kings Music wameshare kipande fulani hivi cha video kikimuonyesha Ali Kiba yupo on location. Ilikuwa ni kama behind the scene fulani hivi. Ali Kiba yupo on location wakati wanamalizia kushoot video hii yao mpya, na moja kati ya kitu ambacho pia kilininasa ni namna ambapo Ali Kiba alikuwa ameketi ndani ya gari, okay, kwenye dirisha la mlango wa mbele wa gari, alafu kama gari linazunguka linapiga 360 fulani hivi kwenye mizunguko, ni kama petrol station hivi kama sijakosea. Sasa Ali Kiba anazunguka hivi na gari na lenyewe pia linazunguka, na kuna mmoja kati ya mashabiki ambaye alidondoka kwenye comment section na kusema kwamba mbona kawaida, mbona kama mshikaji amemkopi Mario. Na mimi ikabidi nikimbie kwenye video kadhaa za Mario ambazo nazijua, na nikakutana na video Mario, video ambayo iliachika takriban miaka miwili iliyopita, Mama Amina, ngoma ambayo alimshirikisha show majuzi. Mwishoni mwa video hiyo ya Mario utagundua kabisa kwamba anachokifanya Ali Kiba kwenye hii video yake mpya ndio hicho ambacho Mario pia alikuwa amekifanya kwenye video ya Mama Amina ambayo alimshirikisha show majuzi. Sasa kuna baadhi ya mashabiki ambao walijibizana sana kwenye comment section baada ya moja kati ya mashabiki kuweza kusema kwamba Ali Kiba ameiga hiyo style kutoka kwa video ya Mario. Wengine wakawa namshambulia na kusema kwamba Ali Kiba atakosa wa kwanza. Pia kuna namna ambapo Mario kaichukua sehemu. Lakini kifupi ni kwamba video ya Huku imeshatayarishwa na muda wote kuanzia sasa huenda video hiyo ikaachika uraiani. Wewe ni shabiki wa Ali Kiba, wewe ni shabiki wa Tommy Flavor, nadhani kabisa kwamba unafaa kuketi mkao wa kula anytime video inadondoka uraiani, na wewe umeshatangaza kabisa kwamba itakuwa kwenye official YouTube ya Ali Kiba. E bana, stick around, wananiita the five star presenter. Go, hii ni take 2. Eh? Hii ni take 2. Good luck. Here we go.